Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Leodegar Tenga, ni mkurugenzi mtendaji wa CTI. CTI ni shirikisho la viwanda Tanzania. Kuhusu maonyesho ya viwanda ya kimataifa, niseme tu nafurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi yetu tutakuwa na hayo maonyesho. Tumekuwa na maonyesho kadhaa makubwa mazuri na ya biashara makubwa yamekuwa hayo ya saba saba. Lakini safari hii tutakuwa na maonyesho ya viwanda, kwa maana tutatoa nafasi kwa viwanda kuonyesha bidhaa zake ambazo zina tengenezwa. Viwanda pia vionyeshe shughuli ambazo zinafanya. Maonyesho hayo pia yatajumuisha vifaa ambavyo vinatumika viwandani pamoja na mashine ya viwandani na pia hata mahitaji ya viwanda. Kwa hiyo ni maonyesho makubwa kwa kusema kweli, na kama nilivyosema mwanzo, yatakuwa ni maonyesho ambayo yatajumuisha viwanda vya ndani na viwanda vya nje. Hadi sasa tumepata mapokeo kusema kweli makubwa sana, na tutakuwa na viwanda vyetu vyote vikubwa vitashiriki katika hayo maonyesho, lakini pia tutakuwa na viwanda kutoka nchi jirani. Maonyesho haya tutayafanya kwa ushirikiano na wenzetu wa Tantrade, na kama nilivyosema, hata katika kuhamasisha watu wa nje tumekuwa tukifanya kwa pamoja. Nisisitize tu na niwaombe sana sana wenye viwanda vyetu hapa nchini, wenzetu wa nje, waje kushirikiana nasi katika haya maonyesho.